ati tuongeze vyeo ya viongozi, akatuletea maneno ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege Mungu si alikuwa anaturingia. Kama hapa, kama mtu niliyefanya kazi na Uhuru Kenyatta kupanga hiyo mpango, kuwaambia kwa sababu ahadi ni deni, hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni kwa niaba yetu. Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie tukubaliane na nyinyi watu wa Subukia na watu wa Nakuru. Namba 1, priority yetu ya kwanza next year, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. As a matter of priority, kupanga ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama hapa mimi ni mzazi, sio? Na wengi wetu hapa ni wazazi. Mimi nauliza nyinyi wazazi, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si hawa vijana tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, mimi nauliza nyinyi, si hawa vijana tutawapoteza jamani? Kwa mambo ya uhalifu, mambo ya pombe, mambo ya madawa. Ndio mimi ninasema kabla hatujapanga kazi nyingine yoyote mwaka ujao, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Na ndio sababu nilikataa mambo ya rege. Nikawaambia hawa watu, jameni, tuwe na utu. Hatuwezi kuwa tunapanga vile tutajiongezea mamlaka, vile tutajiongezea nafasi ya uongozi, vile tutajiongezea vyeo kama viongozi, ili hali hawa vijana wanahangaika, hawana ajira. Mimi nataka nikuulize mtu wa Subukia, hata kama wewe uchui kupanga, leo katika Kenya ile ya muhimu ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi, ama ni kubadilisha uchumi tupate ajira ya hawa vijana? Surely, tuambiane tu ukweli, si kwanza tupange ajira ya hawa vijana ama namna gani? Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi, wera ni wera, ama namna gani? Na tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, hata kama ni hii ya mosque, hata kama ni hii ya kuuza barabarani, hiyo ni biashara, inalisha watoto wako. Na ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili hiyo biashara siku moja iwe biashara kubwa. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema mwaka ujao, kwa sababu wale wafanyibiashara 80% ya wafanyibiashara wote Kenya ni hawa wafanyibiashara wa chini, hawa wadogo wadogo hawa. These are 80%, wanaitwa micro, small, medium enterprise. Hawa ndio watu wanaendesha uchumi wa Kenya, hawa wafanyibiashara wa chini wadogo. Lakini hawa wafanyibiashara wa hapa chini wako na matatizo mengi. Kama hawapigwi na jua, wanasumbuliwa na mvua. Kama sio mvua, wanasumbuliwa na askari. Kama sio askari, wamekopa kwa Shylock. Kama sio Shylock ndio. Na unajua hawa watu wengi wanakopa kwa Shylock hapa. Shylock anakupatia 1000, anakuambia jioni urudishe 1100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Ama wengine mnaenda kukopa kwa Fuliza. Fuliza na Shylock wameweka wananchi wengi hapa, wamekuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Leo Kenya watu wako blacklisted kwa CRB kwa madeni ya Fuliza na madeni ya Shylock, ni wa Kenya milioni 14. Mimi nauliza nyinyi watu wa Subukia, Kenya itasonga mbele kweli kama watu milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB? Si tutazama sisi wote? Ndio mimi ninasema vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kila mwaka kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, ili kila mtu aweze kukopa pesa kwa interest ya chini na asiulizwe security. Hiyo pesa ipatianwe hapa mashinani, ndio kila mtu apate nafasi ya kuinua biashara yake. Watu wa Subukia mnanielewa? Na tumekubaliana tunaweka pesa kwa kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla wile jamaa hajatuletea mambo ya kitendawili na rege. Tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia mbolea, tunawasaidia mbegu, tunapunguza gharama ya mbolea. Nyinyi mnajua saa hizi mbolea saa hii imefika shilingi 1500 tena, na tulikuwa tumeteremusha mpaka 2500. Mwaka ujao tunateremusha tena bei ya mbolea kutoka 1500 mpaka 2500, ndio tuweze kuzalisha kutosha na tuondoe mabroka na makatel, ili tuhakikisha kwamba kama wewe unazalisha mahindi ama kahawa ama chai ama maziwa, kila mtu aweze kufikisha mazao yake sokoni, apate bei ya sawa sawa. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi mnanielewa watu wa Subukia? Tunaelewana? Hiyo ndio mpango tulikuwa tumepanga kabla ya rege kuja. Na mimi nataka niwaambie hiyo ndio tunaanzia mpango yetu next year kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio mimi nimekuja hapa Subukia. Mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Mimi nataka niwaambie niko na maswali 3 peke yake. Nataka mnisaidie kujibu. Only 3. Maswali 3 naweza kushinda nyinyi kweli? 3 questions. Number 1. Mimi nauliza nyinyi, bwana kitendawili na wengine wanatuambia ati wanataka kwenda kubadilisha katiba kwanza, waongeze mamlaka ya viongozi, waongeze vyeo ya watu, waongeze mambo ya sijui nini. Mimi nimewaambia wangoje kwanza na mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mimi nakuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Subukia, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze vyeo ya watu na mamlaka ya viongozi? Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Tunakubali tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu, na tupange biashara ya kila mtu, kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake, na tuwaondoe kwa Shylock, na tuwatoe nyinyi kwa CRB, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Jambo la pili. Nimesema maswali 3. La pili. Unajua uchumi tumekuwa tukipangia Nairobi. Tunapanga na wale wanajulikana. Inasemekana pengine siku moja itafika hapa kwenu. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na juu kule Nairobi wale wanajulikana, kampuni kubwa kubwa, ama safari hii tupindue tuanze na huku chini? Tubadilishe. Tuanze na huku chini. Tuanze na huku chini safari hii. Ndio tupange ajira ya watoto wetu kwanza hawa hapa chini. Na tupange biashara yenu hapa chini. Na tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Alafu tuende up. Yani bottom alafu up. Wapi watu wa bottom up hapa? Ai, mimi naona nyinyi mko chonjo mbaya sana. Eh? Tunakubaliana tunaanza chini safari hii. Tuko pamoja? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Sasa watu wa Subukia, si mnajua hii mashindano tuko na wanaume wengine tunashindana na wao. Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mimi hapa ni deputy president. Si kila mtu amepata nafasi ya kuwa kiongozi kwa Kenya. Sasa mimi nataka nijue, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi. na kazi si lazima mtu aonekane kwa ile kazi amefanya. Sasa mimi nataka niseme, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 400 hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Pamoja na hii ya Subukia mpaka hapa kwenu na kutoka hapo kwenda mpaka Shirai. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training college, mlikuwa naye moja, tumejenga ingine 7 hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka 140 tumefikisha 420. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Subukia, kazi ya hawa wengine ambao walikuwa prime minister na vice president, kazi yao hapa Nakuru iko wapi? Mumeona kazi yote hao hapa Nakuru? Bwana Kitendawili mumeona kazi ya Bwana Kitendawili kwa hii Nakuru? Ile mtu watermelon mumeona kazi yake hapa Nakuru? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii kazi, kwa sababu nyinyi ndio kuandika watu kazi, mtaandika mtu kazi mzembe ambaye aonekani hakuna kazi amefanya, ama mnaandika kazi ile mtu kazi yake inaonekana? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, mnapatia ni kazi ya hustler ndio inaonekana? Hebu nione wala wanasema kazi ni ya hustler. Alafu wacha mimi niwaulize kitu moja, ndio nimalize. Niwaulize tu kitu moja. Sasa watu wa Subukia, sisi tulikuja hapa 2013. Si tukakubali ya kwamba sisi ndio tutaunganisha Kenya yote. Tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaungana, tukaunda serikali 2013. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana, tukajenga reli, tukajenga hizi mabarabara, tukaunganisha stima, tukaunda tena serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, sisi watu milioni 8 hawa wote tumeungana, tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017. Ati sasa kuna mtu anatuambia ati kwa sisi watu wote hawa milioni 8 na kitu, ati hakuna mtu, tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kutafuta kukodesha ati mtu ya Kitendawili ati akuja aongoze sisi. Surely watu wa Subukia, yani hata kama tumeishiwa na akili kiasi gani, sisi watu milioni 8, hii dunia yote ya watu milioni 8, ati mnataka nikuniambia tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya Kitendawili ati akuja aongoze sisi? Bana. Sio ni madharau makubwa sana. Sio ni madharau makubwa sana. Ati sisi yani hata kama iko nini, yani imekosekana mtu ya kutuongoza, mpaka anaenda kutafuta mtu ule ya kupanga ati watu ya kungoa reli. Ule ati mtu ya kujiabusha. Ule mtu, si mimi nilienda Kisumu juzi, si Bwana Kitendawili akapanga nikapigwa mawe. Sasa nyinyi mnaniambia kwamba hiyo mtu ya kupigana mawe ndio mnataka akuja aongoze sisi? Bana. Hiyo ni maneno ya upuzi kabisa. No way. Hata kama tumeishiwa namna gani, hata heri tuchukue mama moja aongoze sisi. Sio Bwana Kitendawili, hapana. Nego kana tigo. Tumekubaliana. So tumekubaliana, tunatembea pamoja. Tuko pamoja. Na mimi nataka niwaulize hivi, kwa sababu hawa watu njama yao saa hii ile ya mwisho wanapanga sasa eti kutupanga kwa vyama ya kabila, chama ya kona, chama ya kijiji. Sisi tumekutana na wabunge wote wa Nakuru hapa, tuliketi chini na wao na wabunge wengine 160 wa Kenya, tukasema haturudi kwa vyama ya kabila na kijiji na kona, tunaenda mbele kutengeneza chama ya kitaifa ambayo inaunganisha wa Kenya wote, chama ya mahasla wote wa Kenya, chama ya kazi ni kazi, chama ya UDA. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi mnakubaliana na sisi wale wabunge 160 na wabunge wenu wa Nakuru hapa kwamba tuunde chama ya kitaifa, chama ya kuunganisha Wakenya wote, yenye uwezo wa kupanga vile watoto wetu hapa hawa watapata ajira na vile biashara yenu itaendelea, na yenye uwezo wa kupanga mambo ya kilimo. Ama mnataka tupangwe kwa hiyo mambo ya vyama ya kabila na kona na kijiji? Ati Subukia mnasemaje? Ati Subukia mnasemaje? Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi sana na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Hebu turudie tena. Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Nafikiri wamesikia. Subukia wamesema hawapangwi, na Nakuru wamesema hawapangwi. Tuko pamoja. Bas, niko hapa na viongozi wetu. Wacha niulize rafiki yangu Samuel Gashobe, ambaye ni mbunge wetu wa hapa Subukia, atusalimie. Pesa italetwa mashinani, huyo kijana wa chini apewe pesa aanze kufanya. Nani anasema hawezi kuwa mbunge? Si ndio? Kitu ya pili, hakuna mtu akona bidii kama deputy president. Mnataka mzee? Mnataka mzee ama mnataka kijana? Wacha niwapatie story. Mzee akilala anaota, kijana akilala anaona maono. Kati ya yule na huyu ni nani yako na maono? Si ni huyu? Anajua maono anataka kupeleka Kenya yetu, si ndio? Kwa hivyo deputy president Subukia, na hapa ni kwako. Na ile imenishangaza kwamba ile kazi tumekuwa tukifanya na wewe na rais, kumbuka. Kwa hivyo najua mahali ukichukua hizo barabara kama hiyo ya hakikisha kwa imewekwa na Your Excellency. Kidogo niongee siasa. Kuna watu wanatea hapa kama hao ni machama na UDA. Chama hijachaguana na ya UDA. Sitoshi. Na kwa sababu tumeona ukiembaa wengine na nisubuki constituency. Watu ya bodaboda si vijana peke yao, wameoa. Kwa mama mboga, kwa ukikuja siku ya ingine hawataomba, watafanya kazi wa Hasara William Ruto Gashobe si timu iko sawa, si timu iko sawa. Ya mwisho, nataka kuuliza Matiang'i. Niliona akisema ati sijui vitambulisho ziachiliwe. Tunataka wapatie vitambulisho ndio kuchukua kura. Kwa sababu hata mkipenda hasara na hamuna kura, mtamchagua na nini? Si ni ukweli? Na mkubali kujiandikisha katika chama ya UDA. Ndio tukienda nomination tuende tukiwa laini moja. Hasara eh! Hasara eh! Bottom up! Ruto eh! Gashobe eh! Asante, asante. Aya, Subukia asanteni sana. Mnajua mimi ni mmoja, si mnajua? Mzee wa boma hii, si ndio? Na mimi nawapenda sana watu wa Subukia. Si mnajua namna hiyo? Mimi nawaambia leo ni leo. Asamaye kesho ni muongo. Ni muongo kijana huyu. Huyu wachukua mkono juu. Sasa wale wanjua kitabu ya Mungu inasema nitafanya kazi ya mtu ya mkono yake. Si namna hiyo? Si huyu anafanya kazi ya mkono yake. Kwangu amefanya kazi. Amefanya nini? Niwaulize. Hii watu wengine wanataka kiti wapigane na mkubwa wetu. Mmeona hapa? Mmeona? Si mnaona nao kwa view sasa? Mnaona hao kwa? Ni mavi makeo mara, mavi. Mavi makeo. Mavi makeo mara. Mara kani wako? Ninatikwa. Kuna wao confusion nake. Dena mwana wako haha. Nikaneni yai. Dena mwana wako hata kwa Susa ni yeye haha. Umeona? Ole. Ole mwana wako huyo. Kuja. Na mwana. Na ule. Torauga telele. Ehara wako. Na mwana wako. Ana matike koigerera. Imetigwa. Na torauga telele. Metoshireta ta nyumba ito. Ta nyumba yake ni yako. Ibabatuye niyo ni baba wao. Mwa bati kwenye nekeka. Ewe tunauga telele. Susa mikeka. Niye kama ni wango jili mwadhuri wa Bahati County. Niye tuna support for the governor. Na wama. Eh? Mwana ni atago. Gaka ni gako. Na nama katoka roe. Tuge telele. Abai mwege bagoside. Tunauga telele. Omodhi Subukia, Nakuru County. Kitumote higwa omodhi oshoka ya dhila ODM. Nimokona kuthi ODM. Ako toti kuthi ODM. Iwe tunahora bloko na governor wito wa 2022 mesusa nikeka. Iwe tigwa. Aliamara ya shiragia koledo tagiokale. Nimawaya na yaka atea. Ndio kakana tikuwa president vitaneo na idio roko twenao ndio gozi la kaje tukaka ndio kae baada hiyo ni ndio kae kula ndio koja na kula. Asante sana, thank you so much. Asante, thank you. Asante sana hapa Subukia hai Hamjambo, muko si hasla number 1 amefika. Nimefurahia the other day niliwaona na nikawasikia. Nikasikia yule mkubwa wa saa hizi wa Nakuru akisema nyinyi mumeenda ODM. Na modiate ODM. Alafu goja. Alafu yule siku nyingine akakuja akajifungia mahali. Akasema sijui anakuja na kachama kengine kanakaa aje. Mnaingia hiyo chama ama mko UDA? Mko UDA. Sasa wacha tuongee kidogo. Mmesikia kutoka kwa hasla mwenyewe ile agenda akonayo ya bottom up akiingia 2022. Si mmemsikiza vizuri? Sasa ndio maana kwa kunyenyekea na taka niwaombe kura zenyu na maombi niwe gavana wenyu mwaka wa 2022. Mtanishikilia? Haya, wacheni niwaambie haraka sana kwa nini ninawaomba kura zenyu niwe gavana wenyu. Sio just, not just because nikasichana Kenyu. Hapana, ni kwa sababu pia mimi niko na plan. Na nimesema Mheshimiwa William Ruto wakiwa juu kama president na chama cha UDA, na agenda yetu ni moja ya bottom up. Na mimi nikiwa hapa county ya Nakuru nikiwa gavana wenyu, nitaweza kutafuta ardhi ama kutafuta mashamba ili tuweze kuweka hiyo maneno ya housing, ili hata hiyo alete hapa. Na akileta housing na nyinyi vijana mtapata ajira. Si hapo ni sawa? Si mnasema kabisa hakuna kazi siku hizi? Mnajua itarikuwa ya plumbers, electricians, na mimi nikiwa gavana wenyu niseme tuamusha zile polytechnics ya Subukia Polytechnic, tuamusha ile Kieni Polytechnic, tuweze kutrain vijana wetu ili waweze kupata ajira. Hapa ni sawa? Na pia kuna maneno ya agro processing. Na mnajua hapa constituency ya Subukia tulikuwa na Kabazi Kanas yenye ilienda chini. Kwa hivyo nikiwa gavana yenyu nikuja niamushe tuweze kuadd value kwa potatoes zetu, kwa tomatoes, French beans, mahindi na kila kitu. Na mmesikia kutoka kwa mdomo wa president, hata wa president wa 2022, hata fertilizer itashuka kutoka 6,000 iende chini mpaka 2,000 na kitu. Na najua nyinyi ni wakulima. Na haya pia tumesikia kutoka kwa hasla, kutoka national government ataweka pesa ili kama kwa masoko hapa kaunti, na mimi niweke yangu ili tuweze kuwa na sako hapa na muweze kuwapatia pesa katika 2 to 3%. Mnashika hapo badala ya ile mnachukua huko kwa Shylock, ama ni aje hiyo? Mnalipa interest kubwa sana. Kwa hivyo tukiwa na yetu hapa county tuongezee na ya national government. We shall leave nobody behind. Na ya mwisho, maneno ya hospitali na ugonjwa imekuwa shida sana Kenya. Si hapo ni ukweli? Kwanza nikiwa gavana wenyu, hii hospital ya Subukia tuipandishe juu iwe level 4. Si hapo ni sawa? Na tukiweka level 4 inakuja na more equipment, staff na lakini pia katika ile national government ya hasla kutakuwa na ile maneno ya healthcare. Si mnasikia hiyo? Kwa hivyo nikiwa gavana wenyu nitalipia wale wako chini sana kama 100,000 families, niwalipia NHIF ili waweze kupata universal healthcare, waweze kuingia kwa hospitali na waweze kutibiwa. Hapa ni sawa? Sasa ndio Fuliza, mnakumbuka 2013 walikuja hapa kwetu Nakuru na wakasema miaka 10 ni ya nani? Wakasema Uhuru 10 na Ruto ngapi? 10. Sasa tumemaliza miaka 10 ya Uhuru ama hatujamaliza? Sasa miaka 10 inayokuja sasa ni ya nani? Mtashikilia Ruto? Sinione kwa mikono wenye watashikilia Ruto. Na mtashikilia kana kairetu kanyine mbo kanyiterera Susan egetekea governor ekea manekere kwa Fuliza kea manekereko mkipatia president wa UDA, sawa? Governor UDA, senator UDA, MP UDA, women rep UDA, MCA UDA. Harambe harambe UDA. Kazi ni kazi. UDA wera ni wera. UDA kaya muradhi mena mwekewega na ni mwelete muno. Na warembo na Ruto habari zenyu. Haya, thank you very much. Thank you. Ngoja nishuke. Watu wa Subukia, watu wa Subukia mjambo. President wetu wa tano ako pamoja nasi. Mmenitumia wazee wa kanisa, mmenitumia wamama, mmenitumia vijana, na swali lenu limekuwa swali moja: niko pande gani? Leo nimesimama kutangaza mimi Mary Wanjiru wa Iganjo AKA Mawawa ni hasla kama nyinyi. Chama ni hasla, chama ni hasla, na niko pamoja na hasla, na nitatembea na hasla. Juu hata mimi ni hasla, na sisi wote ni mahasla. Kwa hivyo niko UDA. Usiniulize hiyo swali tena, nimekujibu. Niko pamoja na hasla team. UDA, mmesemaje? Si ndivyo tulisema? Tuko sawa sasa. Tuko sawa kabisa. Kwa hivyo tuseme Ruto for president. Ruto for president. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Kia, asanteni. Tuko pamoja. Eh. Mnasema huyu MCA wetu waungane na Hasla Nation. Chama ya UDA. Nione nisikie nduru ya mama akijoin UDA. Ndio kofia ni kuwekea kofia sasa ndio ukae smart. Harambe! Nikisema harambe! Mimi naitwa Dr. Peter Mbae, mimi ni MC wa Kambazi na nasimama kiti cha ubunge katika Subukia constituency. Wamama mpo! Vijana mko! Nikisema Dr. Ruto, mnasema Dr. Mbae, Dr. Ruto! Dr. Mbae! Dr. Ruto! Your Excellency, ningependa nikuombe saa, kuna ile damu ya tatu. Ile damu ya tatu ndio itatupatia maji ya kurima Teto, Arashi, Kijabe mpaka hapa center. Your Excellency, hii barabara ulitusaidia nayo. Tungeomba ile nyingine itoke Wei iende Wakahiga mpaka Kakabazi mpaka huko Solai. Moraigwa oirundeke mukaigwa Ruto ugatugathura Ruto kaetwe dana na Ruto twaga mundu mekoigwa no tukamuthura moraigwa. Watu wa Subukia harambe, harambe. UDA, ni asante sana sababu mmefika kwa wingi kukaribisha president wetu wa tano wa Kenya. Asanteni sana kwa kuweka amani. Asanteni sana kwa kupromote mambo ya unity katika Nakuru. Tunataka kutangaza mambo ya amani. Harambe! President wetu wa tano ni nani? President wetu wa tano ni nani? Gavana wetu ni nani? Women rep, tutaungana na Senator Kihika tuwapatie kazi hapa Nakuru. Bado nitatetea hiyo kiti come 2022 ya Mama County. Mungu awabariki sana. Merry Christmas and a Happy New Year. Asanteni. Haya. Niko hapa na mheshimiwa Kennedy. Adwadubukia murega. Murega rege. Murekuo. Muyudie. Na matuwe taitua haune homori na matuwe nariyo guaya jabe na mame jitereire ona harumo ona mame sabia ona mame tunyadhi gari Ona mame hulana mahika kore akondere. Tumenyiterere ka tumerekie. Tumenyiterere. Tumenyiterere. Inyo ni mukamenyiterera. Mumegitere. Nakura cianyu. Tonini kana ciothe. Ate ciothe. Ciothe. Nigoiterera goiterera. Ha. Tuciekere huru bau. Ciore. Tuigere jabeno huru bau. Okinya State House. How ne homuri? Dasho kaya kodi mere ni moite kerete, motikwelerio guaya, na motikwete kerato derio siasa siao kabira neguo, ne mo kore kando alama na shogara siasa siao kabira, siasa ya ukabila na ya uchochezi tukatae, sindio? Na hapa Nakuru munajua ndio tulianza siasa ya kuunganisha wa Kenya, sindio? Wale ambao wanataka kuturudisha nyuma. Kuturudisha kwa siasa ya milengo ya ukabila na kugawanya wa Kenya, tuwaambie sisi tumeshasonga mbele na tumesonga na hasla na mpango wa bottom dasho kae kwa nduma kaidie dumera Subukia mwe sawa veini wa UDA na mtikwandelio guaya ona mwandelio mtikogora emwa hayabure ona mokehea bure begi mwathani ya murathime UDA watu Subukia mko sawa mtashikilia mpaka mwisho. Deputy President, our fellow President, tumeshukuru sana kwa sababu siku ya leo uko hapa. Iko mkutano ulifanywa hapa juzi. Wale watu walisema watu wa UDA ni mayatima. Sasa leo waone baba yetu wamekuja, gavana yetu wamekuja na tuwaashirii mpaka mwisho. Your Excellency Rais wa 5, watu ambao wale Kamerera Kanyotu wanakugojea huko, ujaifika Wasegas, kuja uwasalimie. Tungetaka uongee maneno ya nomination kwa sababu uko hapa. Kuna matapeli wanatembea hapa, mwingine anasema yeye head of security Western Hotel na ako na certificate mfukoni. Mwingine anatembea hapa, anasema yeye head of financial department Harambee Annex na anataka kiti ya MCA Western World. Deputy President, chunga sisi, hawa watu wakisikia itakuwa free and fair. Wote watakatalia kwa UDA kwa sababu ni chama ya mtu mdogo. Asante sana UDA. UDA. Mtakaa na UDA mpaka mwisho. Na liwe wao. Thank you so much. Ado Subukia muriaga. Muriaga rege. Makai mu merete atia. Niguo mumbagira. Mane da murutira ngobia. Kuria gwito yeye turauga jamba neno. Iyo niguo murauga. Eno. Eno eta Ruto. Eno endagia guku. Eno era cambio. Eno era tunyo thigari. Eno era girio guthio wanda. Eno era ikirio mahigane ke mundu. Ni eno. Agatio adwa Subukia na mtu atare jabano adwa na mara ugana William Ruto gwako igoro ada mara ugana kiama kia UDA gwako igoro. Tuketaka kuchukua nafasi hii, huyu ngoja kidogo, huyu Matiang'i akiwa pale Nyanza alisema ya kwamba ati yeye na serikali wameamrisha machifu na askari walazimishe Wakenya wote kupigia Raila kura. Inawezekana? Inawezekana? Tungetaka kumwambia Matiang'i, you are out of order. You have no authority to give chiefs and police orders to order the people of Kenya to elect Raila Odinga. Na tungetaka kumwambia machiefs and police to disobey illegal instructions from Fred Matiang'i. Matiang'i ukitaka machief walazimishe watu wapigie Raila kura, uwatume kwa bibi yako walazimishe yeye. Na huyu Matiang'i tungetaka kusema Matiang'i ya konde. Matiang'i ya kwende. Nyinyi mnaweza lazimisha wananchi kupiga kura. Mnaweza. Na hawa police officers wetu ni watu wazuri. Na tunajua they cannot agree to be involved in that kind of nonsense. Watu wa Kenya wapatiwe nafasi, wachague rais ambaye wanapenda, na nikisikiza hapa Subukia, rais huyo ni William Samoe Ruto. Harambe! Kauga UDA mukauga nera UDA. Kairetu wakageta kwa Susan Kihika kana moka hera wagavana. Loka hote. Nemo wakathura. Nyari kana marauga Susan Kihika thura gavana wa Nakuru. Asante sana. Dari ekala tiraga idanie. Geidanie. Nemo loka goshera. Mugokari. Drive asante sana. Harabe. UDA. Asante. Asante sana watu wa Subukia. Jina ni Isabella Makodi Mbogwa, nominated wa Subukia, na 2022 nataka mlifanye sitting elected. Tuko nyuma ya hasara. I salute you. Asante kwa kunipa hiyo nafasi, na tuko nyuma yako. Asante sana. Asante sana. Haya, asante sana mama. Haya. Huyo mama MCA wetu. Tunakubali tunatembea sisi wote mahasla. Wale kofia ya mahasla. Haya. UDA! Kazi ni kazi!